الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والاه. أما بعد، مرحبا متزماجي، tuko katika mji wa Makka mtukufu, na mtaa huu tuko ndani yake ni mtaa unaoitwa Al-Hajul. Na hapa ndipo nyuma yangu ndipo amezikwa mamangu, mama wa waumini Sayyidah Khadija radhiyallahu anha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'an, innama yuridu Allahu liyudhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Hataki Mwenyezi Mungu lolote isipokuwa kuwatahirisha nyinyi ahlal bait na kuwatahirisha mtahiriki kabisa. Na hiyo yote haijatoka kwa mtu mwingine isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Sayyidatu Khadija na watoto wao Fatima Zahra, Ali kama mume wake na Al-Hasan na Hussein. Kwa mpendwa msikilizaji, hapa nyuma ndio kuna mama wa waumini wote na mama wa Ahlul Bait. La muhimu ni sisi Muislamu tumuheshimu Sayyidatu Khadija, tumkumbuke ndio mtu wa kwanza kuslimu. Mtu wa kwanza kuslimu ilikuwa Sayyidatu Khadija radhiallahu anha. Naomba dada zetu ulimwenguni, mama zetu ulimwenguni na kila ambaye kwa maana anaangalia ajaribu kuiga muigo na tabia za watu kama hawa ili waendelee. Wamama wetu, dada zetu wajue kwa kuwa Uislamu ulipelekwa mbele ni mwanamke. Ndio al-Imam al-Imam Busir radhiallahu anhu anasema kadha Khadijatul Kubra allati banata mawlaha lirasulillah yantashiru, kwa kuwa huyu Sayyidna Khadija alitoa mali yake akimnusuru Mtume Muhammad. Wanawake simameni, muwasupport wanaume ili wapate kufanya kazi ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima kwa mali ama kwa mapenzi ama kwa emotion. Na Mungu inshallah abariki watu wote, na muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie mapenzi ya kumpenda kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mapenzi ya kumpenda Sayyidatu Khadija na wajukuu wake na watoto wake. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam wala. Na mimi ni ndugu yako Dr. Hassan Kenya Omari kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi, vile vile kutoka Kenya Institute of Foreign Languages and Professional Studies, Managing Director at Kia Al-Haja Number Agencies. Jazakumullahu khair. Hadi wakati mwingine, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.